kuwepo kule unakoona kule juu eh ni boma ni boma ya ni boma ambayo ile boma ilijengwa mwaka 1895. Kule tuliko kuwepo kule unakoona kule juu eh ni boma ni boma ya ni boma ambayo ile boma ilijengwa mwaka 1895 sambamba na ile jengo pia naona ilikuwa ni benki benki ya ilijengwa pia mwaka 1895 na hii pia ilikuwa inatumika kama ni slave market slave market ya hapa na ilijengwa pia mwaka 1895 sawa na nani ambaye amejenga ni Mjerumani ambaye alifika hapa katika mwaka 1890 baada kufika hapa alianza kufanya survey za kujenga misemu ndipo akaamua kujenga majengo makuu manne. Jengo la kwanza lilikuwa ni slave market, la pili katika hii benki, la tatu katika hiyo jengo kuu ambapo ilikuwa kama ni sehemu ya utawala wake, jengo la utawala wake mkuu kwa upande wa kusini. Pia akajenga pia na gereza. Tukitoka kule kule stand tukielekea kule utaliona moja kwa moja ile gereza. Tukianza kuanza hii hapa nini jengo la watumwa ambalo unaliona hapa. Hili ni mjengo mwaka 1895 lakini pia ilipofika mwaka 1990 serikali kaja kafanya restoration ya hili jengo kwa baadhi ya maeneo. Kwa mfano kama tukiangalia hapo kuna hii U shape manake ilikuwa ni wazi kabisa nguzo 15 nguzo 3 na 5 ilikuwa ni wazi kabisa lakini serikali baada kuja mwaka 1990 ikaamua kuzibia hizi kuta zote ili maji jengo kulifanya liwe imara na liweze kutunzika nyakati zote za historia ambayo ilikuwa hapa Tanzania. Pia kuna hili jengo ambalo tunaliona ilikuwa inatumika pia ni kama ni benki. Benki? Ya benki. Ambayo ilikuwa ni benki ya kwanza kwa kusini ambayo ilijengwa na Mjerumani kwenye mwaka 1895. Lakini pia ilipopita vita ya kwanza ya dunia mwaka 1918 mpaka 16 yeye Mjerumani alikuja kutawaliwa hapa pia alitolewa na Mwingereza. Kwa Mwingereza alipokuja kutawala hii sehemu pia naye pia akawa anatumia kama ni benki pia. Ya ingawa baadaye kuja kuchukua lipa ile jengo la utawala pia nani Mwingereza yakawa anatumia kama ni sehemu ya kituo cha polisi. Ni sehemu pia kama ya sema ni ofisi za viongozi wake wakuu. Ya, kwa hiyo tukipanda kule juu tutaenda kuona baadhi ya vyumba na pia kuona baadhi ya sehemu ambazo zipo ndani ile jengo. Pia na baadhi ya sehemu ambayo ilikuwa inatumika kama ni mahakama kipindi cha Mjerumani. Maana Mjerumani alianzisha hiyo mambo ya mahakama na pia kajenga ile kwa moja kwa moja nini? Gereza. Gereza. Ya. Kwa hiyo pia tunaona hili pia jengo. Tutasaidia tuone ndani kuna nini. Hii jengo linaitwa Dr. Livingstone House. Dr. Livingstone. Kutoka Uingereza. Yes. Dr. Livingstone House haimaanishi kwamba alifikia hii jengo alikaa ndani ya hii jengo. Lakini alifika hii sehemu before hata jengo lijajengwa. Ya mwaka 1866 tarehe 24 Machi. Baada kufika hapa palikuwa na mti mkubwa sana. Mkubwa sana. Ya kiasi kwamba huo mti mkubwa ulifanya yeye aweze kukaa hii sehemu na kuweka tenti lake kupumzika kipindi ambacho alikuwa anafuatilia chanzo cha mto Nile. Ya kwa hiyo alipofika hapa alikuta kuna baadhi ya biashara zilikuwa zinafanyika. Ingawa sio kwa pressure ile kubwa lakini kuna biashara ambazo zinafanyika. Na kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu sana, alishindwa kuvumilia ile situation ambayo alikuwa anakuta wa Afrika. Kwa hiyo moja kwa moja akaamua kuahirisha safari yake kwenda mto Nile na kufuatilia sasa kupigania kuhusu haki za binadamu sasa na watu wa Afrika. Afrika. Kwa hiyo alipotoka hapa alielekea nchi ya Zimbabwe kama Zambia kitu kama hiyo. Baada kwenda kwa kujulikana mwisho wake ilikuwa wapi. Lakini waendelea kuja utawala pia wakapata hiyo historia kwa Dr. Livingstone alishafikia hapa wakaamua kujenga hili jengo. Kwa hiyo hili jengo limejengwa na Mwingereza. Sasa tunalitumia kama ni makumbusho pia ya Mikindani. Kwa hiyo tutaingia huko ndani tuone vitu vingi asili ya Wamakonde, nini chimbuko lao na vipi ambavyo tunaishi kutokana na tamaduni yetu pia. Ya, kwa hiyo karibu sana ndani tujionee vitu tofauti tofauti. Baada hapo tutaenda sehemu nyingine. Mmoja wapo ya zile tunasema local tattoos ndio kutoka hapa kwenye kuelezea. Ya hivi ndio ambavyo ambao wanachanjwa, mtu anachukuliwa kisu anachanjwa usoni zeni kuna unga fulani anapakwa mweusi ambao unga unakuwa na maumivu kidogo lakini baada ya kupoa inatokea uvimbe namna hii. Ya anakuwa hivi ambavyo alivyo. Ya kwa hiyo hapa ni nao pia ni wa Makonde, baadhi wa Makonde kipindicho cha koloni ndio ambao walikuwa wanaishi na dressing style zao zilivyo. Hapa pia kuna utoleshaji wa maneno kutoka Kiswahili, Kiswahili na Kimalaba. Kwa sababu tunasema wa Malaba ni wale jamii ambayo inakaa pembezoni mwa bahari. Ya, hao ndio wa Malaba. Wa Makonde wao wanatokea kidogo pembezoni kidogo ma hii ufukwe. Kwa hiyo kuna Kimakonde, Kimalaba, Kiswahili na lugha ya kigeni. Kiingereza. Ya, Kimakonde naweza tukasema hello. Hello. Kimalaba? Yes, hello hivyo hivyo. Kiswahili ndio. Ndio. Kimakonde ni Kiingereza? Yes. Pia Kimalaba mene, Kimakonde mene, Kimalaba nta na au nanga. Kiswahili hapana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tumetoleesha maneno yetu kutoka lugha moja mpaka lugha tatu mbele. Yeah, yeah.
Hapa pia pana sanaa hii ambayo ni mtu tu, au nasema kijana ambayo anaishi hapa Mikindani, kajitolea kuonesha uhalisia jinsi gani ambavyo watu walikuwa wasafirishwa kipindi cha watumwa kupitia mkondo wa maji kutoka hapa na kuelekea shift za mbeleni. Kwa mfano, walikuwa wanatolewa hapa kupelekea moja kwa moja Kilwa, yeah. Kilwa to Zanzibar, to Bagamoyo, yeah. Bagamoyo direct to Stone Town. Yeah, Unguja. Hiyo ndio ilikuwa shift yao kutoka huku mpaka huku. Kwa hiyo unaweza kaona hapo picha na kachonga hii lafu iwe, ili kuonesha vipi ambavyo watu walikuwa wanasafirisha hizo bidhaa zao. Pia hapa inaelezea watu wa Mikindani vipi ambavyo wanaishi, na hapa kama unavyoona ni baadhi ya mitego ya samaki ambayo inatumika sasa hivi kwenye kutegia samaki kule baharini. Ya mvuvi anachukua na anaweka kabisa kwenye maji, anaweka chambo ndani na moja kwa moja kesho yake akija anapata kitoweo kupitia hii kitu. Kwa hiyo na hii pia inatumika kwenye kubebea, hii ni kama mtego, hii baada ya kupata kitoweo anatumia kubebea. Hii hapa. Hiki ni kitanda ambacho kina sisi wa mkonde huko tunakitumia moja wapo ya sehemu ya kupumzikia. Kwa hivyo kipindi inaaminika kwamba mtu ukiwa na full set ya namna hii kitanda na mkeka wako moja kwa moja unajiweza kiuchumi. Ya that's why kimewekwa hapa kuonesha uhalisia jinsi gani mambo tumetokea na sasa hivi jinsi tulivyo. Kwa sasa hivi kama hivi inavyotumika, hii inatumika tu kama ni sehemu moja wapo ya kukaa chini, watu wanakaa ila kitanda sasa hivi ni kama tu starehe, watu wanaweka ndani kama moja hapo ya kuenjoy tamaduni za hapo. Hapa pia kuna mitungi tofauti tofauti. Kuna hii mitungi ambayo tunaiona ni mitungi ya kale sana. Hii mitungi inaaminika kwamba wale ambao walikuwa wanatumia sana sana ni Waarabu na Wahindi. Hao ndio watu ambao wanapenda sana mapambo ndani ya nyumba na kuweka vitu kama hivi. Ila hapa tunaonesha ni uhalisia au mifano ya baadhi ya viungu au tunasema mifano baadhi ya sanaa ambazo sisi tunaitumia kwenye kuandalia chakula. Kwa mfano hivi viungu tunatumia sana sana kwenye kuandaa chakula. Pia hii mitungi mikubwa nayo pia tunatumia kwenye kuandaa chakula, kupozea maji, pia hata kuandaa baadhi ya vinywaji ambavyo tunaviamini sisi ni vya kitamaduni zaidi. Pia hapa kuna Waswahili ambao inaelezea muda wa miaka 2000 hiyo, Waswahili jinsi ambavyo walikuja na wapi ambao wameanzia. Huyu ni Sultan. Huyo ni Sultan. Pia hapa inaeleza vyakula vya asili ambavyo vinapatikana huko Mtwara na sisi wa Mkonde tulikuwa tumetumia sana kwenye swala zima la kuenzi tamaduni zetu ili zisipotee moja kwa moja. Ya kuna chakula ambacho kinaitwa mingoko, hiki hapa ni mizizi ambayo inapatikana chini, ila baada ya kupatikana chini hii, baada kwa mizizi kuna kipindi inakuja inakuwa mwisho wa siku inakuwa na umbo kama muhogo kama muhogo ya, ila baadaye tunakuja tunabadilisha, tunaweza kubadilisha kutoka kwenye hii shape na kuleta kama yani kama shape ya ugali kama unavyoona hapa. Kwa hiyo tukitoa hapa kuleta kwenye hivi na ni lazima pia inabadilika na pia jina linabadilika. Hii ni mingoko, ila baada ya kutwanga unavyoona hapa inakuwa tena chikandanga. Kama ugali. Hii hapa inakuwa chikandanga. Kwa hiyo unavyoona ni posija zake ambazo zinapatia mpaka kuja kuwa hivi ndivyo. Kwa hiyo hapo pia ni TV ambayo inaonyesha ngoma za kitamaduni za huko mkoa wa Mtwara. Kila kabila limewasilisha ngoma yake kuonyesha jinsi gani ambavyo wana protect tamaduni zao na jinsi gani ambavyo wanaenzi matamaduni zao katika sehemu zao. Pia kwenye hii kabati tunaonyesha kwamba hizi ni moja ya sanaa ambazo sisi wa Makonde huku sana sana tulikuwa tukizitumia sana na tukilikuwa tunaweza sana kuzitengeneza baadhi ya bidhaa fulani kutumia hizi sanaa. Kwa mfano tunaangalia huu mkeka. Watu wa Mikindani wamekuwa sana sana wakikaa kumbini kwao na kutengeneza mikeka tofauti tofauti na kujipatia kipato. Achana na shughuli za kilimo pia na uvuvi. Wao pia ni wafinyanzi wazuri na pia tunasema ni handicraft wanazitumia sana. Hapa pia inaonyesha baadhi ya tunasema baadhi ya means of transport ambayo ilikuwa inatumika kipindi hicho kusafirishia watumwa kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine. Kwa sababu kile kipindi kulikuwa bado tujaanza kutumia usafiri wa nchi kavu. Kwa hiyo moja kwa moja watu walikuwa wanatumia sana sana usafiri wa majini. That's why kulikuwa na manuali nyingi, watu walikuwa wanashambuliana kupitia manuali pia. Kwa hiyo na kwa chini hapa pia kuna baadhi ya vifaa ambavyo vimegunduliwa vilikuwa vinatumika na Wahindi. Wahindi sana. Kuna hili hapa bilika la dhahabu, pia dhahabu tena la shaba, pia pana lile nini nao pia la shaba, mtungi wa shaba. Na unaweza kuona kuna baadhi ya species ambazo zimewekwa ambazo zilikuwa zimeintroduced na Wahindi iko kipindi. Wahindi walikuja hapa kufanya biashara za viungo species. Kuna bilika ya Uingereza. Bilika ipo pale, tutaenda kuiona pale.
Pia hapa pana historia fupi ambazo inaelekea inaelezwa kuhusu mji mkongwe wa Kisiwa wa Kilwa. Kilwa. Eh, alikuwa ni mtu unyuziwa hapo vipi ambavyo ulianza na kipindi gani ambacho ulinaniliwa. Mm. Pia pana hii sahani ya Wahindi. Hii ni sahani mfano wa sahani ya Wahindi wengine ambao pia nao ilikuwa inatumika kwa sababu Wahindi wao walikuwa wanakaa kwenye clan kubwa, kwenye ukoo kubwa sana. Mm. Unakuta baba sahani ile ambayo tunasema ni ya shamba ile pale. Hii ndio asilia. Ilikuwa inatumika ikiwa imejaa full kabisa, ilikuwa mbadala wake ilikuwa ni hii hapa. Mm. Yatoa mchakula, watu wanaenda wanapata chakula moja kwa moja. Wahindi. Wahindi wao. Yeah. Pia pana kichungu. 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 Ya unaweza kuona hii sana yake iliyotumika hapa ni ufundi wa hali ya juu sana kwa sababu imekuwa very smooth na pia imekuwa protected mpaka sasa hivi. Sana. Wanasema bado haijulikana, uhalisia wake, haijulikana wapi imetokea, lakini tunaamini kuwa Wahindi ndio ambao wanatumia sana mitungi kwenye kuhifadhia vitu. Mhindi anatumia mitungi kwenye kuhifadhia maji, mtungi pia kwenye kuhifadhia vyakula, kila kitu ya. Kwa hiyo mtungi na shuku kwamba moja kwa moja ulikuwa ni wa Wahindi. Wa Wahindi. Waarabu pia? Waarabu pia nao pia wanatumia hivi vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ni mtungi ambao sana yake ni mzuri sana. Pia hapa na hili jiwe. Jiwe ambalo lilikuwa linatumika na Waarabu, lakini bado wanasema hayajulikana lilikuwa linatumika kinamna gani. Kwa hiyo watu wamelileta hapa, unasema nini? Wahusika wa hii makumbusho wamelileta, lakini bado hawajaguide kifaa gani ambacho kinasema matumizi gani ambayo ilikuwa inatumika kwenye hili jiwe, lakini ilikuwa inatumika na Waarabu. Na tunaendelea kulitunza hii sehemu iliweze kuwa miongoni mwa historia ya hii sehemu pia. Pia pana ile sahani kama nilivyosema mwanzo, hii ni sahani ambayo ilikuwa inatumika na Wahindi. Sahani inasema ni sahani ya nini? Sini ya shaba. Kabisa. Hii ndio ilikuwa uhalisia wake wenyewe. Wanatia mle chakula hiyo ikiwa full, walikuwa wanatumia taratibu yake badala yake. Pia pana ile bilika. Bilika anasema asili yake bado hajajua, lakini ni bilika la mkoloni ambao walikuwa watu wanalo mitaani, ila baadaye akasema jamani tunalo, tunaomba mliweke kama sema makumbusho moja wapo iweze kuhifadhiwa kila siku. Na bilika nini mliosema ya Mwingereza nini? Ile ya Mwingereza. Ambayo mpaka sasa tunaitunza hapa hii sehemu. Ni moja wapo ya rasilimali zilizokuwepo hapa makumbusho. Na hii ni sehemu ambayo inaonyesha watu jinsi gani ambao walikuwa wanasafirishwa na mashirika ambayo wamepitia ya watumwa pia. Kwa unaweza ukaona baadhi ya vifaa hizi ambazo zimetumika kwenye kubebea watumwa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa unaweza kuona hapa picha baadhi ya mtumwa akiwa anaugulia maumivu makali sana kwa sababu alitobolewa puani na kamba. Hii sio nyuzi. Hii tunasema ni kama ambayo imeunganishwa, ni kama ni mzizi huu. Ni mzizi ametobolewa puani. I don't know ila ametobolewa puani hapa ikiwa ni moja wapo ya kuforce kuendelea na safari pia. Alitokea wapi? Huyu bado tujajua mtumwa alitokea wapi, ila ni watumwa Afrika Mashariki. Kwa sababu watumwa wengi sana ambao walikuwa wamepitia hapa Mikindani walikuwa wanatoka moja kwa moja Songea, Tunduru direct mpaka hapa. Walikuwa wakitoka hapa wanasafirishwa moja kwa moja kuelekea kama ilivyokuwa DCL route. Kutoka hapa Mikindani, Kilwa, Bagamoyo, moja kwa moja Unguja na Pemba wanaenda moja. Kwa sababu kule kulikuwa ni soko kuu la watumwa kwa hapa Afrika Mashariki. Pia pana hii sehemu, hii kabati ambayo inaonyesha dini tofauti tofauti ambazo zimetawala hapa Mikindani. Ingawa pasenti kubwa sana ni Waislamu ambao wanaloketi hii sehemu. Kwa hiyo hii ni Korani. Hapa pana Hindu, dini ya Kihindu, hii ni dini ya Kikristo. Ingawa Wakristo wametengwa kidogo na kanisa lao lipo mbali kidogo ya hapa sehemu. Ipo pembezoni kidogo kutokana na watu wa hapa wengi wao ni Waislamu sana. Kwa misikiti ipo hapa center, bila kanisa limejaribu kwenda pembeni kidogo kupisha mambo ya mtafaruku wa kidini. Pasenti gani? Naam. Pasenti gani? Pasenti inajulikana. Pasenti bado sijajua. Hapa pana hizi current ambazo zilikuwa zinatumika kwa kipindi ya kila pesa ikiwa inatumika kutokana na sehemu yake. Kuna pesa ambazo zilikuwa zinatumika hapa East Africa, kuna pesa ambazo zilikuwa zinatumika sehemu zingine tofauti tofauti. Kuna hii Dutch East African, kuna hii hapa nini East Africa currency board ambayo ilikuwa inatumika East Africa mzima. Afrika Mashariki kote. Na unaweza kuziona different currency ambazo zipo. Uganda, Tanzania, Kenya pia.
pia pana picha Dr. Livingstone. Yeah, huyu sio ni Dr. Livingstone mwenyewe ambaye picha yake imewekwa hapo kuhenzi na historia yake ambayo imetawala katika ile jengo ikiwa ni moja wapo ya mtu ambaye amepambana sana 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 na moja wapo ambaye amepita hii nikindani mwaka 1966 kwenye swala zima kufuatilia chanzo cha mto Nile ila baadaye akachange kuja moja kwa moja kwenye swala la kupambana kuswaki za binadamu sana sana West Africa. Yeah. Pia hapa pana historia tofauti tofauti. Pana historia tofauti tofauti, kuna wapigania uhuru hapa ambao inaelezea Freedom Fighters kama unavyoona hapa. Pia pana historia ya Chief Mkwawa ya ambaye naye pia alikuwa ni mmoja wapo ya watu ambao wamepambana sana na Wajerumani kule nyanda za juu kusini. Ya ikiwa alipambana sana ila mwisho wa siku akazidiwa nguvu na mwisho wa siku akajiamua kujitupa sehemu fulani kwa sababu ya kumkimbia Mjerumani. Sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye amemuumiza sana Mjerumani. Kwa akajua nikikamatwa moja kwa moja itakuwa ni mateso makali sana. Akaenda kujitupia sehemu fulani akajinyonga huko sijui. Historia yake ikapotea hapo. Samahani bwana. Huyu ni nani? Huyu tunasema ni moja ya watu ambao walikuwepo hapa hapa Mikindani. Kwa sababu Mikindani kulikuwa na shamba pia la mkonge. Shamba la mkonge kama unavyoona hii picha yake hapo nyuma kabisa, kama ukitoka unaenda huko Dangote pale pembeni palikuwa na shamba la mkonge ambapo shamba la mkonge alikuwa analima muhindi, ila baadaye muhindi baada ya muhindi kutoka ile shamba likawa linasimamiwa na watu wa Kijerumani. Watu wa Kijerumani kama unavyomuona huyu ni sultan ambaye alikuwa amesimamia sana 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 swala zima la shamba la mkonge hapo ndani. Ambapo anamuita Wali Muhammad Salim. Salim alikuwa anaishi hapa Mikindani.